Haya, wacha tusikie kiongozi wa wanyonge. Soko Mjinga! Soko Mjinga! Nasema Soko Mjinga! Kapteni Matini! Kapteni Matina! Mimi naitwa Kennedy Charles Ouma. Lakini kapteni anajua kama Ken. Hapa ni bedroom yangu. Nimekuja hapa kuombeni kitu moja. Ikifika kesho asubuhi saa 12, tuelekee pale Heshima Primary School na pale Nakuru West Secondary School, na tupigie Kennedy Charles Ouma kura ili nikuwe mgombea katika tikiti cha ODM. Nauliza, nimeomba.